Refresh. On the other side we have Juma kwenye Refresh pia, the legend kwenye huu muziki wa Tanzania, akizungumzia furaha yake baada ya kukutanishwa na mkongwe mwenzake Mheshimiwa Temba on Wasafi Festival 2018 in Mwanza. Hii ni kiboko. Tumekutanisha kwenye game ambayo ya watoto ambao sasa hivi wana memory zao kali, ambao wanafanya vitu vikubwa kama hivi. Zamani ilikuwa hakuna. Kwanza tulikuwa tunabuluzwa, lakini sasa hizi tunaona tuko katika status fulani hivi ambayo hata mimi napenda. Watoto wangu wote nilikuwa naombea dua wamepenya. Ndio nilikuwa napenda hivyo. Speaking of Wasafi Festival, Juma umekuwa ukifanya show kubwa sana katika mikoa yote tuliyopita, nje hata matarajio ya wengi. Nini siri nyuma ya wewe kufanya great shows? Unatakiwa uwe na furaha, kwa sababu unatakiwa kujiamini, unatakiwa una furaha muda wote. Yaani muda wote kuwa na furaha tu. Ishi na mtu yote yule. Unamwona anakuchukia, ishi naye. Ukiona mtu adui yako, ishi naye. Usio bwana. Kwa hiyo at the end of the picture utaweza kufanya kitu kizuri ambacho kila mtu atakupenda, kwa sababu kila mtu anampenda. Unanielewa? Yeah, it's game man. Na vipi kuhusu swala la kuperform mwisho kwenye shows? Inakusumbua kivyovyote? Mimi nimefly zaidi kwa sababu gani? Nilitaka ni perform mapema, lakini kuperform mwisho ni vizuri kwa sababu ni exposure. Mimi dingi, mimi baba. Hizi kazi nazijua sana, si kwanza leo. Sawa? Kwa maana kuperform mwisho pia ni heshima kubwa. Si kwanza leo kufanya hizi kazi. Mimi stage siogopagi. Unaelewa? Sababu niko na hot, kuna watu, mimi na watu kitambo tu. Watu wengi wanapenda Juma akija kwa sababu Juma anafundisha watoto waendelee kufanya game kali, sio? Ndio maana mniona hapa. And honestly speaking, tumeenjoy Tuwatoe featuring Dully Sykes, and actually bado tunaenjoy. But yet still tunahitaji kusikia kazi mpya kutoka kwa Star Nature anytime soon. Tutegemee nini? Nisubiri nirudi da. Utanitambua. Utanitambua vizuri tu. Utanihoji tena kama hivi. Unajua la kuja ndio hili dude. Siwezi kuongea sasa hivi kwa sababu na mambo mengi ya kufanya. Sawa? Mimi nilikuwa kama dingi, mimi kazi yangu kunyoosha, watu wakae sawa. Kuna watoto wengi sasa hivi tunatakiwa tuwatoe. Lakini haya nitakuja kuzungumza na waandishi wa habari kama hivi. Sawa? Utajua tu ujio mpya utapata na utaenjoy mwenyewe, mwandishi wa habari utakuwa unacheka tu. Nataka nikuchekesha tu. Ufurahi. Kweli wakongwe hawa chakudere. Ya umenidere. Kama kalambwanda. Refresh.